Mvua ambazo zimekuwa zikinyesha hivi sasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesababisha maafa makubwa na uharibifu wa miundombinu ikiwemo daraja zinazowekwa kwenye barabara. Mfano ikiwa barabara Goma Bweremana Kivu Kaskazini, daraja Mweya. Yafika papa mpaka magharibi, kazi kisha ishi weba. Kama ulitoka kule na una jeto tena bahebo bana halafu haiko baba bakulu aheme bakulu kinigo maje. Kadogo ile inshallah zeu domo itaenda kama tei foto ya hapa chini. Subia. Ambako mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto ametembelea. Daraja hili pamoja na daraja Mumbimbi linalopatikana Bweremana ambako wakazi wameshindwa kuendesha shughuli zao za kibiashara na usafirishaji kama wanavyosema baada ya daraja hili kubebwa na kuharibiwa na mvua kali. Tatizo ambalo tunapata kabisa, hatutumike gisi ipasavyo sababu ya hii kilalo ambayo ilikatika. Huko naona tunatoka huku, wakati tunasema tujielekeze ngambo ya Bukavu, tunafika hapa inakuwa ni vigumu kuvuka. Kuna mara utakutana mtoni inajaa,
na pikipiki inashindwa hata kuvuka hata Wanyangu. Hapa ni wapi? Hapa ni Buganga. Bweremana. Minova? Minova. Ni Minova? Ndiyo. Sasa hii inawahasiri vipi? Inawagusa nini namna gani kimaisha? Inatugusa kimaisha sababu inaleta yenye iko sawa krize kwa watu wote. Kwa mama ambao wanarangura mabuliga ngambo za huko Yulu inashindwa kuvuka sababu ya ile tu. Sasa mnaonaje wakuu viongozi kufika hapa? Kabisa inaleta moyo wa furaha kuona wakuu viongozi wanafika hapa kuyachunguza hapa, na tunajua hivi wamefika tutapata solution ya hii mtoni. Jina lako? Jina ni Accent. Motari. Habari? Naona umeshukisha vitu. Kwa nini? Njia haiko mzee. Kilalo isha katika. Mnaomba nini? Naomba msaidizi wa kutusaidia kwa sababu kilalo iko. Hii kukatika kwa hii kilalo inahasiri vipi? Inaleta tuseme changamoto gani kwa wananchi wa hapa? Inatuletea shida sana juu njokwe tunakuliaka. Kama hatufanyi transvile ya Minova Kalungu huku Yulu hatuwezi kupata mwaya kuishi. Kufuatia hali hii, viongozi wa mkoa wa Kivu Kaskazini upande wa FC M23 na Kivu Kusini wametembelea eneo hili la Bweremana. Patrick Mbusu Bwangwi ni mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Kuja hapa kolegi wangu wa North Kivu sababu hizo wiki zimepita tulikuwa tumepata msiba hapa. Hiyo pont ambayo ina relie province ya Sud Kivu na ya North Kivu ilikuwa imekatika. Ndio maana uongozi wa chama imetutuma ili tuangalie tulanse matravo za kujenga kuweka pont ya mpya na kuangalia gisi wakaaji wa Kale wa hapa Minova wanaweza endelea kazi zao na kutembea bila shaka yoyote, sababu na hapa North Kivu hapa ndio mpaka ya North Kivu na Sud Kivu, na ndio maana unaona gavana wa North Kivu amenisindikiza kuja kuangalia gisi hizo kazi zinaendelea. Hii daraja imesababishwa na nini kukatika? Hiyo ni mvua imekuwa na wakati wa mvua sana, na wakati wa mvua hiyo vilalo mingi za hizo eneo ziko na katika. Ndio maana tumeanza kwa hii, lakini tunaendelea na zingine. Sijui kama mmeona wakati tumesimama hapo ngambo ya North Kivu, huko wengine kilalo gavana naye iko na jenga hapo na mwami wa Bweremana, tumesimama hapo najo imekatika, najo tuko na jenga. Wale wa Sud Kivu, uhusiano gani unao na jimbo la North Kivu hasa kuhusu uchumi na maendeleo? Najua mimi nakuaga nasema North Kivu ndio fiene wa revolution. Sasa na sisi ndio tunajifuata. Alafu na mahusiano yetu nayo ya uchumi na nini hapa ndio inaanzia hapa. Sababu chakula inatoka North Kivu inakuja Sud Kivu na vitu vingine inatoka Sud Kivu inaenda North Kivu. Hiyo ni njia moja peke yake. Ingine ni hiyo ya maji ya Lake Kivu, lakini hiyo ndio barabara inapeleka chakula na ndio inatuma wakaaji wetu wanaechange chakula, wa montare wanapita ngambo sehemu na sehemu. Maana unaona hiyo fasi iko ya muhimu sana kuhusu hizo province mbili. Na hasa chakula inatoka Sud Kivu na kuja North Kivu, na hiyo inatoka North Kivu na inaenda Sud Kivu. Vipi na chakula hiyo ambayo inatoka North Kivu kwa sasa ingali chini ama imekuwa nyingi sana? No, sasa mnajua kama tangu tumefika hapa chakula imeshuka sana, sababu mabarabara zimeanza kufunguliwa
Kama unajua hizo barabara za Masisi za Ruchuru zote gavana ameanza kuzifungua, na ndio maana unaona chakula inakuwa nyingi sana. Hata sasa ndio maana hiyo kilalo lazima tuimalize, sababu hiyo chakula ambayo inaenda hiyo mapomme de terre, manini, mashu ambayo zinaenda Kivu zipite kwa hiyo barabara. Akiandamana naye Bahati Erasto Musanga, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Hivi tunaona hapa ndio kwenye gari kama napita. Hiyo saa ndani yani. Ndio kutushii. Tuna lance kilalo, tunavuka. Ndio ile marulete, mnaona ile marulete kule. Vile ndio vitatusaidia. Ndio kilalo tutaijenga kwenye Chicago. Sasa tunaenda na isukuma polepole mpaka kisitakia vuka ngambo nyingine. Na kilalo iko na maelema za mingi huko masagisi huko ni maapui wake huko nyumba. Gavana wa Kivu Kaskazini, leo huko Kivu Kusini, tuambie umekuja kufanya nini na nini muhimu wa hapa sehemu tupo? Muhimu wa hapa saa hii ni kusindikiza kolege yangu, kwani mtoni yenye mnaoni na Gabula Nord Kivu na kuja kuanzisha kuendeleza hii kilalo. Ina umuhimu gani kwako kule Goma? Sana, kwani naunganisha province zote mbili kwa uchumi. Province ya Nord Kivu inatosha chakula, Sud Kivu inakuja Nord Kivu, na Nord Kivu inatosha chakula inaenda Sud Kivu. Ina muhimu sana kwa raia yetu. Kwa hiyo hakuna tena safari sasa hivi? Safari ya kutoka Goma kwenda Bukavu kwa gari? Unaona pirani na katika. Leo hii tunauliza engineer na kuambia 4 semaine. Hivi 4 semaine tutarudi hapa kufanya inauguration na tunamaliza, tuhakikishe kama raia yetu ya Sud Kivu, ya Nord Kivu njia iko. Kwa jumla uhusiano wenu ukoje kiutawala kati ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini? Sisi kama kiutawala tuko mimi gavana wa Sud Kivu ni ndugu yangu na tunaongoza kama wana. Kuna shauri ninampatia na yeye kuna shauri yanampatia. Tunaongoza kama wana. Experience hii ambayo unaona jinsi kazi zinaendeshwa hapa hivi imekupatia fundisho kuona jinsi kazi utazifanya katika eneo zimoja katika jimbo lako? Nawaza ndio maana tuko natembea na engineer Isier akutane na engineer wa Sud Kivu waungane kupatia akili pamoja, kwani tutengeneze hivi daro ya province zote zetu nzuri. Asante. Mradi ambao unasimamiwa na mainjinia kutoka Kivu Kusini. Huko kilomita 147 utanirumia Swahili yangu iko mbovu, Ndio kachanga ya barabara namba ya pili, na iliweza katika mwezi wa 3, na wakubwa walikuja wakaangalia na wakaamua kutengeneza juu ya kurudisha connection na Nord na Sud Kivu, na kwa hiyo walitupatia kilalo ya meta 18 yenye tutaweza tia mbele. Tutie ile kilalo itaomba tujenge kwanja na misingi yenye kilalo itarepozea hapo, na ile msingi tunaijenga na magabion. Ndio ile mnaona tunaanza pale na tutaendelea na panda mpaka tufike ku niveau ya balabala. Apres pale tutasekirize aussi ile msingi, tutabeba ingine mamire yenye banaita mu Kifaransa mirane juu ya kuproteger ile kilalo yetu na mchanga ikienda kilalo isikia ngurubu. Pengine engineer, ni kiufundi. Kwa nini unatumia huu ufundi wa kutoweka cement lakini unatumia mawe na vyuma? Sasa hapa unaona kama ni province mbili ambao zina shida, na walitulomba kabisa kwa haraka tuweze kufanya kazi. Tukisema tutumie kilalo ya beton na njoo kilalo solution yeniko ya definitive, itatukamata wakati kwa kuijenga kwanja na kwa kuchunga ikauke. Na ndio maana wakubwa walisema tuanze kwanja na solution juu population ziendelee na shirikiana, kisha ile kilalo haiko aseme wanaisahabu, ile nayo itakuya baadaye. Na kuko ma preparatif walisha tupatia deja saki mingi za sima, kama tunamaliza gari zinaanza pita ndio tutarejelea kilalo ya Buzuzi. Kwa hiyo huu ufundi una manufaa? Manufaa hii ufundi unaotumia ina nguvu? Haiko ya mara kwanza, tunaitumia mara mingi. Kwanza kwa mwaka iliyopita tulifanya karibu bilalo 3, tulishatumika pale Bukavu ku Andrea Isde, tulitumika pia hapa kilalo ya Tungulu pale Nyamkubi, na kwa hii haiko aseme
mara ya kwanza, ni wataalamu. Kama unaona shie wote tuko wa engineer watatu, tunakuja hapa ni juu ya kujifunza tujenge vitu vyenye vitakazi. Haiko kisha miaka 2 wala 3 ndio kilalo itaenda. Ukiangalia utofauti huu na utofauti wa ile chuma uko wapi kati ya vile viwili? Utofauti wa kujenga hii ya kaingio na kujenga ile ya fere ya beto. Gisi nasema hii nayo inakaza na inaenda mbio. Tandiske ya beton yoe inakamata muda ya mingi na watu wanateseka. Ukiona njia yenye tulitengeneza ni juu ya kupitisha tu moto na migulu, lakini biashara kutoka Minova, kutoka Goma huenda Bukavu inashindikana, na njoo maana wakubwa wanatuomba tupiganishe ikuwe hata mjuma 3 tumalize kazi, watu wapite kwani. Kuna venye guvernera nasema unaona mnataka jenga hivi. Unaona jinsi hii bulongo iko teke. Ndio. Hii bulongo ukijenga kama hauna nani. Hii bulongo yangushe ile maji. Ndio nilikuwa na explique, tutajenga na tutajengea hapa mmaji. Tukisha ijenga tutaprolonger, unaona kuna watu wiko. Ile mire tutaenda kabisa mpaka kule. Ndio maana tuko na magalio za mingi. Vitu kunaongea hata mtoni kikuya ile magalio inaioriente. Na tunajikaza tushuke chini, hatuwezi jengea mingi. Sherti tushuke kwenda chini ya mai, kama inaanza tuderanger sana tuchapata profondeur, ndio tunaanza sita magalio. Donc tukimai na ile kilalo tunajenga tu hapo. Hii inaweza kwenda soko mali. Inaweza kwenda soko mali. Sagisi hapa mkiona mapike zetu kilalo ya 7 metre ya largeur. Kwa gabio. Kile na miradel zote ni gabio. Somie tu ndio tutakia fanya ya beton na arme. Juu ki ikala hapo bien. Na aussi walikuwa nasema hii mtoni samwe na yalaka itaweza pita yule ya kilalo inomba basi isukumu. Ukiangalia unaona hapo kwenye huyo askari hii mic kwa ya mingi inayalaka inafuta pale. Unaona ndio maana na shetu tunapaswa panda kabisa tufike kwa 7 metre. Ndio itakuwa hiyo 7 metre ya hotel. Ndio hotel ya porte ya base. Porte ni ya 18 metre. Kilalo yo peke kuna urefu ya 18 metre. Na hotel ya hotel kuna 7 metre. 7 metre. Comme ça mai itakuwa na pita nta tutajikaza fasi kabisa hivi. Itakuwa nenda viine kila porte. Gari napita hivi na vingine vile. Donc vyote inaenea kabisa. Kroki hivi tuko na jenga ni magabio. Kisha hii kilalo, hii maelema hivi ndio zitakia ku. Na bitasimama hivi. Bitena na shimama viwili. Ndio kila moja ni 3 metres. Hizi viko pale. Maki bitakuwa na kwa visita ndio inakuwa 18 metres. Na visita ranger 4 mbili. Ndio hivi. Mais kuko ma pivot, kuko ma boulot, kuko vingine ma pièce wa kidogo wenye nabo tuliweka makazi. Ndio nasaidia sasa kusuka na kukazisha. Hizo makono mkono na pembe. Huko ndio mwenye tena napita na boulot za kufungia kwa na ifungia. Yuko kwa tana na chasse roue ya kuuliza pili kitafika mwisho. Huko vingine pièce inapaswa ipo. Ndio tunatia nguvu pamoja. Uongozi wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ndio tunaungana, kwani kilali naunganisha province zote mbili. Inaleta furaha sana na inatupatia tumaini ya kwamba sasa hii mtoni itajengwa. Imewasumbua yani muda mrefu sana mpaka tunakosa tufanye nini. Mnaomba nini? Msaada tu kutoka kwa wakuu viongozi kuwaza sana juu ya hii mtoni, namna gani itajengwa
kusudi kazi ziendeke mzuri. Wanaita nini hii mtoni? Wanaita mubimbi. Nini? Mubimbi. Mubimbi. Ndiyo. Kabisa inaleta moyo wa furaha kuona wakuu viongozi wanafika hapa kuyachunguza hapa, na tunajua hivi wamefika tutapata solution ya hii mtoni. Jina lako? Jina ni Aksanti. Tunafurahi sana juu watusaidie, watutilie kilalo. Asante.